Tatizo gani? Basi sawa. Nimekuelewa. Kumbe tatizo ni hilo tu. Leo hii mpaka unanizalilisha. Nashukuru sana. Nitaondoka. Bana wewe ondoka bana. Mama anachelewa. Halo. Ni upande. Ah, upo nyumbani. Basa nakuja. Maana pa nyumbani nimefukuzwa, afu na sina simu ya kwenda. Basa nisubiri hapo stendi. Tulia, naenda. Naenda kwa unaoje kwenye simu. Na uko unaongea na nani? Hayakuhusu. Wewe umenifukuza. Unataka niji ujue niliongea na nani? Niliongea na nani wewe? Kwa kuona unatambua unachofanya, si ndio? Sasa sana yule. Sasa. Nakuuliza unatambua unachofanya. Alo nifukuza ni nani? Nifukuza ni mimi. Ila tambua kwamba kwa nini ushiki ndio usitu? Ah, kuna sababu ndio hiyo. Naongea na wanaume mbele zangu. Ni dhahiri kwamba wewe una tabia chafu sana. Kwani nakuhusu nini? Si umeshanifukuza? Naachi niondoke. Hamna kuondoka. Nisikilize, naomba uniambie. Ni unavutana kuondoka maana yake unajua tatizo ni lipi. Koko, kwa sababu una muda mrefu tunaishi hapa, hujawahi kutema mate, ushaona? Hujawahi kuniagiza ubuyu, hujawahi kuniagiza hata limao. Kwani mwanamke una tatizo gani? Hebu niambie. Alafu unasema unaondoka. Unaondokaje mimi pasipoti? Kuwasiliana na ndugu zako. Yaani wewe unachukua simu unapiga kama mpiga bwana wako. Hayakuhusu. Nani? Unaelekea. Kwa nini unaje kunifazili? Unafazili nani? Hebu achia kwanza. Niachie nini? Wewe usimenifukuze. Na wewe usimenifukuze. Nani amekufukuza? Ah, eh. Unajifanya sasa uelewe. Kama begi langu. Ah, tulia, tulia. Naomba begi langu. Wewe tulia wewe. Na mimi kupe begi langu hivi hivi. Usiweze kukupa. Hebu nisikilize. Tena naomba usimtimue. Wewe unifukuze sasa kwa kunidhalilisha? Hapo sasa naomba nipe begi langu utaki kweli kweli. Naomba begi. Please.